Speaker, wana media, kwa majina naitwa Oriati Bim, coming youth senator wa Siaya County. Mimi kama mtu wa Nyanza, moso kama mtu wa Siaya, I want to confirm this clearly to Mr. William Samoei Ruto arap rap ya kwamba sisi kama watu wa Siaya, moso mimi as individual, wakati unaendanga Siaya, sisi tuko hapa Nairobi tunapiga siasa yetu. Wale wenye unakutanga huko ni Wakuria, wale si wa Siaya. Na mimi nataka kusema hivi, nini mufurahieni tu Ruto akikuja huko anaanza kuambia mapromises, mapromises. Bwana kuna eti mtu ananiambia baba ameingia huko, wewe pia ingie huko. My friend, I have my own stand, I have my own mind. Wakati nilikuwa naenda shule, sikukuwa naenda shule nikibeba kichwa mbili, nilikuwa na hii yangu tu. So William Samoei Ruto, usijifanye tu utachukua watu wa Nyanza uweke kwa mfuko. Wale wenye unaongea nao ni wabusa. Mwenye akisha leo anakuja tu yeye haelewi ni nani anaongea. William Samoei Ruto is a president of promises. Na sisi tunasema William Ruto, you are the one term president. Unaenda term moja na unaenda nyumbani. Na utaenda with every forces. Na utaenda kwa sababu sisi kama mayouth, sisi kama jinsi tumechoka na wewe. Utaenda. Na kuambia utaenda mapema. Ati unadhani umechukua kina Gladys Wanga, umeweka kwa matako. Umechukua kina Mili, umeweka kwa matako. Bwana sisi, sisi wajaluo ndo tufuate mutu. Mutu, mjaluo, kila mjaluo anakuanga na stand yake. Na wale wenye umechukua wote wako na pesa. Sisi hatuna pesa. Na sisi ndio tunapigaga kura. Gladys Wanga wakati anaongea na wewe mwananchi, Galia anaongea na wewe akiwa wapi? Akiwa juu ya gari. Kwa nini wewe anakuongelesha jua ikikupiga chini? Nataka kuambia mbunge wangu, Athokwil Thanwil mbunge, Elisha Kubo Odhiambo, you are so useless man. Hakuna venye unaweza tuambia sisi kama watu wa Siaya, watu wa game, etu tukaribishe William Samoei Ruto, ametusaidia na nini? Ametusaidia na nini? Lazima William Ruto abadilishe maisha ya mayouth, maisha ya kila mtu, abadilishe maisha yangu, nibadilishe maisha ya baba yangu na mama yangu. Yes, juu wale ni wazee. Wale waezi waomba William Samoei Ruto kazi ya Maraila. Munipe kazi nibadilishe maisha yao. Hapo ndio tutaelewana. Nataka kuambia Morara, kanyagi hapo. Eh, hey, kanyagi hapo, usiogope mtu. Eti wana Osen. Osen anajaribu kutreten Morara. Wiso Osen. Mohamed, kama wewe ni spokesman wa William Samoei Ruto, kula pesa za William Samoei Ruto na mdomo moja. Umenona matako ndio maana uone shida ya Kenya. Muache ujinga bwana. Muache ujinga. Na Mr. Speaker, nikimalizia, nataka kuambia Museveni. Unajua mzee wanasemanga mtu akisazoeka akili na inathink kama mtoto wa nasari. Museveni anatoka Uganda, ajui ni nini imemleta Kenya. Kitu ilimleta Kenya ni kusupport Raila mambo ya kuenda EU. Sio mambo ya babu at this character. That is not your wife, my friend. That is a leader of tomorrow. Huyo ni kiongozi mwenye tunaona nao kesho. Sio wasai. Bwana nakuambia hii ni Kenya. Hii sio mwenye unazumbua Bobi Wine. Sisi tutakuchapa matako kiboko. Asante Mr. Speaker. Neighbor number 3. Hey, Oriya man. I'm here to talk. To support Kalonzo.